আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আলহামদুলিল্লাহ ওয়া কাফা আলা রাসূলিল্লাহিল মুস্তাফা ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি উলিল হিদায়াতি ওয়াল ওয়াফা ওয়া বা'দু। Wapenzi wasikilizaji, wapenzi wafuatiliaji, wapenzi watizamaji wa video zangu hizi katika hii channel yangu, nawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu, moyo wa furaha katika silsila hizi za faida na siri za Qur'ani. Na leo insha Allahu Ta'ala katika video hii tutazungumzia siri, miongoni mwa siri kubwa za Qur'ani katika kuondosha nuhus, vizuizi katika maisha yako, kukufungulia milango ya kheri, kukupatia hadhi na bahati katika maisha yako. Hii ndiyo faida ambayo insha Allahu Ta'ala tutaielezea katika video hii kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kawaida, kabla ya kuanza kuelezea siri hii, basi ni vizuri kabisa kuanza kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika sote katika maisha yetu tunakumbwa na mitihani, tunakumbwa na balaa. Inakuwa tunafikia kiwango cha kwamba yani mambo yetu hayafunguki, kila tukitaka kufanya jambo fulani unapata lina vizuizi, unataka kuanzisha mradi fulani unapata kuna vizuizi, unataka haki yako kwa mtu unapata kuna kizuizi. Alhasil, unapata mambo yako yote yamefungwa, mambo yako yote yana vizuizi mbele yake. Unajaribu kufanya namna fulani, hali fulani, lakini unapata kuna uzito ndani yake, kuna nuhusi zimejaa ndani yake ambazo kwamba zimepelekea kila unalotaka kulifanya inakuwa ni ngumu kabisa, na yale malengo yako unapata wewe huwezi kuyatekeleza, huwezi kuyafikia kwa sababu ya vizuizi ambavyo kwamba viko mbele yako. Kwa hivyo hii ni hali yapatikana katika maisha yetu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na kuwapenda waja wake, basi amewapatia njia na suluhisho na dawa kupitia kwa maneno yake matukufu, kupitia kwa majina yake matukufu, vile vile kupitia kwa adhkar ambazo kwamba tumewekewa, tumepewa kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tumkumbuke Mola Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufungulia milango ya kheri katika maisha yetu. Kwa hivyo hii video tunaelezea ufunguo wa milango ya kheri, ufunguo wa kuleta kheri, ufunguo wa kuondosha nuhusi, balaa, hasadi na jambo lolote ambalo kwamba ni kizuizi chako wewe cha kufikia malengo yake. Ili tuweze kufaulu na tuweze kuona natija ya faida kama hii, basi fuata utaratibu ufuatao, na ni mambo matano ambayo kwamba yafaa tuyafanye kwa muda wa siku 14. Ni mambo ya matano ambayo kwamba yafaa tuyafanye kwa muda wa siku 14
kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya siku 14 utaona mabadiliko katika maisha yako, utaona siri, utaona natija katika maisha yako. Mambo yenyewe ni haya yafuatayo. Bila shaka unapotaka kufanya jambo lolote, ni vizuri mwanzo kutiania. Kwa hivyo uwe wewe umetiania, na vile vile uwe na tohara. Baada ya hapo uanze kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kila unapomaliza swala yako ya subhi, swala ya alfajiri, kila unapomaliza swala ya alfajiri utakariri ama utasoma maneno haya: ya Fattah ya Kashif, ya Fattah ya Kashif, ewe mwenye kufungua. Fattah manake ewe mwenye kufungua, mwenye ufunguo, na ya Kashif ewe vile vile mwenye kufungua. Ina maana moja, Fattah yani mwenye kufungua, mwenye ufunguo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile Kashif mwenye kuondosha yale matatizo, kama nuhus, kama nini, basi unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee hizo balaa na nuhusi ambazo kwamba ziko mbele yako. Maneno haya utayakariri mara 110, utayakariri mara 110 kwa muda wa siku 14, yani wiki mbili. Hii ni ya kwanza. Ya pili, jambo la pili ambalo kwamba unatakana kufanya vile vile ufanye kwa muda wa siku 14 ni vile vile ukishamaliza kuswali swala ya faradhi, yani iwe ni swala ya subhi, swala ya dhuhri, swala ya maghrib, asri, swala ya maghrib, swala ya isha, hizi swala tano za faradhi, ukishamaliza kuswali swala tano za faradhi utasoma Ayatul Kursi mara moja, na vile vile utasoma Suratul Qadri mara moja. Bila shaka Ayatul Kursi maruf ni inaanza na Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum paka mwisho, na vile vile Suratul Qadri ni inna anzalnahu fi laylatil qadr. Hii ndio Suratul Qadri ambayo kwamba watakana uisome mara moja moja, yani Ayatul Kursi mara moja, na vile vile Suratul Qadri mara moja kwa muda wa siku 14. Yani kila swala ya faradhi utasoma Ayatul Kursi, na vile vile utasoma Suratul Qadri kwa muda wa siku 14. Jambo la tatu ambalo kwamba unatakiwa kulifanya ili Mola subhanahu wa ta'ala akufungulie riziki zako, akupatie bahati, na vile vile akulete kheri na akuepushie na nuhus, vile vile kila asubuhi, yani kila asubuhi baada ya salatu subuhi, inamaanisha hapa kila asubuhi, yani baada ya salatu subuhi, baina ya swala ya subhi tuseme mpaka wakati wa duha, huu wakati yani ambao ni wakati wa subhi, ama tuseme yani mpaka saa 4 mchana hivi, saa 4 asubuhi hapo, lakini ni vizuri iwe ni baada ya salatu subhi, ni bora. Utafanya nini? Utamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, kwa kumswalia namna hii, nayo ni rahisi kabisa. Tasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Utasoma sala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 110 kwa muda wa siku 14. Utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 110 kwa muda wa siku 14. Tamko hilo ambalo kwamba nimelitaja,
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Jambo la nne ambalo kwamba unatakiwa kulifanya ni kabla ya kulala, kabla ya kulala, yani umekaa juu ya kitanda, kabla ya kulala unatakiwa ulete al-istighfar, ulete al-istighfar. Istighfar yenyewe ni tamko namna hii kwa kusema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Utaleta mara 110 vile vile kwa muda wa siku 14, yani wakati unataka kulala, kabla hujalala, basi hapo utaleta istighfar, utasema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi mara 110 kwa muda wa siku 14. Na jambo la mwisho ambalo kwamba pia vile vile unatakiwa kulifanya ni wakati wako sasa wa faragha, yani ukiwa na nafasi, huna shughuli, ukiwa na nafasi utatenga wakati wako katika siku, iwe ni mchana iwe ni usiku, wakati wako wa faragha, yani wakati wako wa nafasi, utafanya nini? Utataja maneno haya ama utataja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yafuatayo kwa kutumia ya unida, yani kwa kumuita Mola subhanahu wa ta'ala, utasema ya kashif ya wadud, ya kashif ya wadud, kwa yani mara 100, mara 110 vile vile kwa muda wa siku 14, 110 kwa muda wa siku 14 utaleta, utasoma dhikri hizo, hii ya kashif ya wadud, ya kashif ya wadud, mara 110 kwa muda wa siku 14. Nikirudia ili tuweze kufahamu ni kwamba wewe kila siku katika kwa muda wa siku 14 utakuwa una uradi maalumu utaukusudia usome katika siku hizi 14. Ni kwamba kila siku wewe baada ya salatu subhi utasema maneno haya, utasema ya fatah, ya kashif, na vile vile kila baada ya sala ya faradhi utasoma ayatul kursi mara moja, na vile vile utasoma suratul qadr mara moja, na kila asubuhi utamsalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mara 110 kwa tamko hili Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kadhalika kila usiku kabla ya kulala utaleta istighfar kwa kusema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, namtaka msamaha Mola wangu na vile vile narudia kwake na tubu kwake, mara 110 kwa muda wa siku 14, na vile vile utatamka maneno haya kwa kusema ya kashif ya wadud, ya kashif ya wadud, mara 110 kwa muda wa siku 14. Ukifanya hivi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiuchukulia huu uradi ambao nimeuelezea, huu uradi ama hizi adhkari nilizozielezea, ukizifanya kwa nia yako ambao kwamba umeikusudia kwa yakini, kwa yakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nakwambia kwamba Mola subhanahu wa ta'ala atakupatia hadhi, bahati katika maisha yako, atakuletea khairi katika maisha yako, vile vile atakuondolea zile nuhusi, zile vikwazo vote vinavyokuzuia kufikia malengo yako katika maisha yako. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola atakufungulia maisha yako, atakufungulia hali yako, atakufungulia hadhi yako
kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na utaona natija yake haraka kabisa. Na hii ni mujarrab, nasisitiza kwamba hii ni mujarrab, imejaribiwa mara kwa, imejaribiwa hii faida hii, watu wameijaribu, wameifanyia kazi kwa muda wa miaka 20 na wameona natija yake. Watu wameifanyia kazi, wamepoa hii faida, wakaifanyia kazi kwa muda wa miaka 20 na watu wameona natija zao au natija zake kupitia kwa faida hii. Mola subhanahu wa ta'ala ameweza kuwafungulia maisha yao katika hali nzuri, akawapatia hadhi katika maisha yao, wakawa na vyeo katika maisha yao, kheri zikawajia nyingi, na vile vile yale matatizo ama nuhusi zote zikaweza kuondoka kupitia kwa siri kama hii. Kwa hivyo hatuna budi mimi na wewe ya kuyafanya kazi mambo kama haya, ikiwa tunataka Mola subhanahu wa ta'ala atubadilishie hali yetu, atubadilishie maisha yetu, na tuwe katika hali nzuri. Kwa hivyo ni mimi na wewe kuamua na kuweza kuzifanyia kazi faida kama hizi, nazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tufaidike sote na tuweze kubadilisha maisha yetu, kwa sababu tunataka kila Muislamu awe yeye ataishi katika maisha mazuri na kuwa na hadhi nzuri na vile vile kuheshimika katika mujtama. Mola subhanahu wa ta'ala tuwafikie kila la khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.